Mchezaji wa kikundi, yaani mchezaji si kana kwamba anacheza katika ligi pia, ama ni mchezaji ambaye amesajiliwa rasmi na klabu, lakini mchezaji anaweza kucheza baada ya mashindano kumalizika, karejea katika klabu yake ama akatafuta klabu kingine. Haucheze kwa mkataba moja kwa moja kama cha Mlandege. Baadhi ya wachezaji wanatumika, tunaona kina Chidi Mandawa sasa kama mafanikio klabu ya Mtibwa. Anaanzishwa pasi ile sasa, Miraji Athumani anaipeleka pasi ile, bado nao kikosi cha Simba sasa, maridadi kabisa ile, tengeza pasi huku, anaonyesha wachezaji wa timu Chipukizi. Haya, nao wanao nyingi. Unakaa vizuri Chipukizi, yes! Bao la kwanza, bao la kwanza kwa Chipukizi. Jezi nambari 10 mgongoni, Faki Sharif anaitanguliza Chipukizi. 1-2 zilikuwa zinapigwa.